imani kukipata inachukua kutembea, lakini mtu anapo kupromise kitu wa ukioni eta haikai kama kita happen, hapo sasa ndio imani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Biblia inasema Mungu alipomwambia Abraham, akamwambia bibi yake, umesikia vile Mungu amesema? Mama akamwangalia. Wakati mwingine wacha nikwambie, kama ni wewe Mungu amekuongelesha, pima hewa. Sema pima hewa. Pima hewa. Pima hewa kama hujasema. Kwa sababu kuna watu utaambia wa kudiscourage. Hallelujah. Amen. Kuna watu watakwambia, utawaambia, wakwambia tunaenda, tuko pamoja, tuko pamoja. Yep. Lakini kwa ukweli wanapopiga hiyo kona ingine, wanauliza Mungu, kwa nini unampatia hiyo? Kwa nini ni yeye unabariki? Na mimi pia nakuomba. Amesahau wakati na majira za Bwana juu ya baraka zake haijafika. You must celebrate others. Lazima ufurahie wengine wakati unapokojea baraka yako. Amen. Wakati